Vita tayari ni mechi ya Al Ahly pamoja na Arabi Contractors ambayo ilikuwa inachezwa leo huko Egypt, ambapo ni Premier League raundi ya 23. Na goli la kwanza, first goal lilipatikana dakika ya 14 na Abu Ali. Na dakika ya 35 likapatikana goli jingine na la Abu Ali Wasami. Na dakika ya 65 likapatikana goli jingine tena Abu Ali Wasami ama Wisami. Na dakika ya 78 ikapatikana goli nyingine la Pace Tau. Ikapatikana goli nyingine la Pace Tau. Na katika msimamo wa ligi kuu wako nafasi ya kwanza, wakifuatiwa na Pyramids nafasi ya pili, ambapo wamepishana kwa mchezo. Pyramid ana michezo 32, Ahly ana michezo 30. Lakini pia ball position wanaongoza Al Ahly, goal attempts wana 16-2, shot on goal Al Ahly wana 6-0, shot of goal Al Ahly wana 10-2, kwa dakika kuna 6. Kwa hiyo ni mechi ambayo imeenda vizuri na wapata mafanikio mazuri. Subscribe, comment, like.